tuende mbele, masama tuende mbele, rose bearer aende mbele kabisa. Kuna watoto wamejipanga huko inje, watoto wa awori. Mtu wa msalaba aende huko mbele. Ye, gari ya mzee. The truth is told by the master. Kuna hiyo hivi. Tuende, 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 tujipange, tuende mbele. Kukwane sana mbole ya mwesimi hise na mwichwa au kakina ama na mwuri ya wole primary mwa mgozo ya mwalimu ya mwe mwuchia kwa mwuchia ena tenis mwuri ya wole primary school the children, the people's tafadhali ukiongozwa na mwalimu niko sisi wakwazee tutakuja ama na Moody awori primary, the father. Tafadhali walimu msaidie kuongoza laini ya watoto wawe taratibu, wawe organized, kisha watu wazima watakuja nyuma yao. Hawa watoto wamefanya kazi kubwa. We require them to be orderly. Watoto wawe orderly. Ni ya bishop. Basima sefu mpangi rehungira umoha ananabita munaho laishi maehumu sehula umoha ananabita nachia munaho laishi maehumu sehula mtio munoha